Na mwenyekiti wa chama cha UDA Johnstone Muthama amemkosoa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa kuingilia masuala ya siasa, akisema anastahili kushughulikia masuala ya usalama siku tatu kabla ya uchaguzi mkuu. Muthama amemtaka waziri Matiang'i badala ya kuchapa siasa ajiuzulu na aingie siasa. Mwaniaji huyo ugavana wa Machakos na tikiti ya chama cha UDA aidha amewataka wa Kenya kutokubali kugawanywa kwa misingi ya maeneo, akisema swala la vijikaratasi ambavyo vinasambazwa eneo la bonde la ufa ni hatari kwa Wakenya. Aidha amedai kuwa hiyo ni njama ya serikali, huku akidai kuwa serikali inafanya kile wezalo kuhakikisha kwamba viongozi wa chama cha UDA hawajachaguliwa. Leo Matiang'i ni waziri wa ulinzi wa ndani. Shughulikia mambo ya ulinzi wa ndani. Mambo ya siasa tuachie sisi. Na kama unataka siasa, rudisha hiyo kiti ya waziri wa ulinzi wa ndani kwa Mheshimiwa Kenyatta, umpatie na ufae nguo kabuti yako ya siasa, uje tukutane na wewe uliowe ni mbukeni ulinzi wa siasa.